unaambiwa umekubalishwa, fanye korabo na jirani yako. Yani ulete hii jirani ya nyaga wakuje kwetu ama tuende kwake, na tuwe na ile meza ya Bwana katika ile kumega ama kula yule mwana kondoo. Kwa kadri ya hesabu ya watu. Sasa tunaambiwa kwa kadri ya hesabu ya watu ilivyo. Kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Hivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Amen. Unapiga mahesabu. Ili sasa inamaanisha namna gani? Hapo ndipo tunataka kuona. Kwamba kulingana na Wayahudi worldwide walikuwa wana celebrate Passover feast. Na church nayo tutaona tukiendelea, Yesu alipokuwa anawafundisha kumega mkate aliwaambia kama kuna kitu ambacho singeliomba muache ni kumega mkate huu, muwe mkifanya hivyo mara kwa mara. So na ndiposa tukaenda mstari wa 14 ikasema, so this day shall be unto you a memorial. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu. Naona isiwe tu ni siku ya kawaida. Bali ikaweze kuwa ni siku ya nini? Ya ukumbusho. Ndiyo. Yani ni siku ambayo mnaikumbuka, mnaitilia maanani. Yani ni siku ambayo mnaikumbuka ni nini Bwana alilotenda tutakapokuwa tunaendelea kujifundisha. Akasemaje? Nanyi mtaifanya iwe sikukuu. Nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Ambao ni kwa Bwana. Amen. So God had told the Israelite, take a lamp. Lamp for a household. Naona Bwana anawapa instructions. Anawaambia hata vile ambavyo watakaa. Saa hii nikiuliza watu wengi hapa, ni familia gani last time as a family walikuwa na Lord's table? Yani ulikusanya familia yenu na ukawaambia, ndugu zangu, dada zangu, sisi ni waamini, tunamwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunaamini Genesis to Revelation, na Biblia inasema angalau ni vizuri tunakuwa na meza ya Bwana sisi kama nini? Familia. Amen. Haya basi niondoke kama familia. When was the last time jioni moja ama asubuhi moja uliita jirani na ukawaambia, njoni tumege meza ya Bwana? You call your neighbor.